Abraham shekhe wetu anayetusimamia sahib al-maqami katika wakati wetu tulionao katika East Africa mashariki yetu Sheikh Mahmoud ibn Sheikh Nuruddin ibn Hussein ambaye kwa upande wetu sisi ndio karithishwa viwanja hivi kuvisimamia kutusimamia kutulea kutuongoza pale ambapo ameagizwa na wakubwa wake kama mnavyotuona mpaka sasa tuko hapa Mungu atujalie khairi kwa bahati nzuri tumeungana na wenzetu nao wanaoongozwa kwa mpango wetu huu tulionao taasisi mbalimbali ambazo ziko katika Tanzania yetu kwa kuongoza jambo letu hili Mungu atujalie katika salama na viongozi wetu watukufu hao Ndugu zangu hadhara yetu hii ni ya tasawuf tumeanza huko msikitini katika daira yetu imeelezewa daira na dhikri na wenzetu waliojaliwa kutumwa na sahibu al-maqam tukayapata tuliyapata alhamdulillah na sasa tumetumwa katika jambo la mtume wetu Muhammad kama ilivyopangika hadhara lakini vile vile kwa kushukuru khalifa wetu Sheikh Tala na kamati yake nzuri tu hadhara yetu toka imefunguliwa na bwana mkubwa inakwenda kwa mabwana wakubwa kwa usimamizi wao hadhara yetu iko hai tunasema alhamdulillah kwamba Mungu awajalie khairi na wao tuwe katika wao tuwe katika nyendo zao nzuri hizo ambao wakufuata itibaa hiyo Mungu atujalie ndugu zangu hadhara yetu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu ambao katika ulimwengu wa matatizo ulimwengu ambao kila mmoja asema analoliona na kufahamu alivyofahamu aka challenge akaleta challenge katika jambo ambalo atafuta balaa katika ulimwengu ulioharibika huu ulimwengu ambao umeingia matatizo ni makubwa ambao watu wameona matatizo hayo makubwa hayo yote ni mazuri mtu aingilia jambo kama hili kulitia ila ambao kuna ila mbalimbali leo nyumba zetu zimeharibika Swala wa mtume Mimi ninasema hapa nyumba yangu ina sinema Swala wa mtume Nikiwepo sinema hiyo kunawekwa mikanda mizuri Utaona kina Sheikh Mahmoud lakini nipo Ukiondoka kuna mikanda ya hatari hiyo Ukiona wewe hapo hukai lakini mtu hasemi hivyo Hakemee hilo Anaona yeye kusoma kwake kote Aje akemee mambo haya kwamba haya mambo si chochote si lolote Sallu ala nabii Balaa hilo Mungu atuepushe na balaa hilo Hilo mbalaa Wakazuka vinyamkera nao wakakaa mikutano sasa kuondoa kwamba cha kwanza ni kuondoa hivi vitabu visiwepo dibi hii iliyofunguliwa na Sheikh hapa isiwepo simtu dorar isiwepo manawi isiwepo lakini tuanze baraza nje ndio mukaddima huo
Sulu mtume. Baraza hii tuiondoe kwa sababu robo tatu za ulimwengu, hata tulipotumwa na Sheikh kwenda kule Libya, tumeongozwa na baraza nje katika maulidi yale ya ulimwengu. Nasoma baraza nje. Sulu mtume. Na mwenyewe yule bwana mkubwa, Mungu amuke mahala pema, ndiyo wa kwanza kusoma aljannat wa na'imuha sa'dun liman yusalli paka mwisho wake. Sala wa mtume. Kwa lugha ambayo wewe aliyetumia bwana mkubwa yule Jaafar, lugha ile huwezi kutafsiri kitu pale, ila watafute wakubwa wetu ambao wamesimamia yale. Hawakutia mushkili kwa miaka mamia na mamia, karne na karne wamekwenda, lugha ile huwezi kuweza kutia kitu pale. Na tunaendelea sasa hivi kuyataja haya kuliko mengine, tunatanguliza haya kwa sababu ndiyo hatari iliyotokea, na yale mtu anayajia kwa lugha yake aliyosoma hiyo lugha yake hiyo, alivyovisoma kwa lugha yake hiyo, na nahau yake na sarfa yake, ataka kuleta matatizo pale. Wana uwezo uweze kuleta matatizo katika lugha ile, ambao tahawilati yake ni nzito. Mimi naweza kusema moja tu, uweze kuwa uoneje ni kutafsiri kilugha kama ilivyokuwa na tafsiri yule bwana bwana Jaafar yule, amekusudia ni pale kama alivyosema, wakusiyat al-ardu ba'da tuli jadbiha min al-nabati hulalan sundusia wa aina'at ath-thimaru wa adina ash-shajaru lil-jani jana. Allah sasa kuletea kwa lugha kweli hutapata ushahidi. Wakusiyat al-ardu, ilivishwa ardhi, baada tuli yadbiha, baada ya urefu wa ukame wa miaka mingi tu, minan nabati hulalan sundusia, kwa mimea mizuri ya hariri nzito na nyembamba, ambayo ikivishwa ile mimea. Allah. Lakini lugha inaendelea sasa, na tafsiri kilugha usikie, na wewe ndio utakuwa wako, huu ni mushkili. Wa aina'at thimaru, yakawiva matunda. Allah. Wa adina shajaru, ikahuruisha miti hiyo yenye matunda hayo, lilijani janahu, kwa mchumaji akayatunda matunda, kwa kuinama mti ukayatunda matunda, yamekurubisha yale matunda miti kwa watu wenye kutunda matunda. Maneno haya akasema, haya ni ushahidi. Hii ndio lugha hii. Kwa lugha hii bado hujatafsiri, chukua ukae kando, mke wa kupikia ugali ule, huwezi kutafsiri haya maneno. Kwa lugha hii hakuja hivyo Said Jaafar. Sikiliza, sikiliza makusudio ya Jaafar, anasema naam, wa kusiyat al-ardu ba'da tuli jadbiha, ilivishwa ardhi ya Mungu hii, ulimwengu mzima ulivishwa tauhidi ya Mungu, baada ya urefu hakuna tauhidi, baada ya kurfai Nabiullah Isa kurfai mbinguni miaka 600 hakuna la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu ala nabi Muhammad. Kaja mtume, kusiyat al-ardu ba'da tuli jadbiha, ilivishwa ardhi ni tamko la la ilaha illa Allah, baada ya urefu hakuna la ilaha illa Allah. Ya mtume kaja, ikaja la ilaha illa Allah. Aina'at ath-thimaru, imani ikaivishwa katika nyoyo za sahaba wa mtume Muhammad. Adina shajaru, sahaba wa mtume ndio shajaru, miti hiyo adina shajaru ndio ikakurubisha imani kwa watu, wakaja hijra ya kwanza kutoka Madina kuja Ethiopia, wakaja sahaba wa mtume kuleta la ilaha illa Allah kwa wazigua. Hadi faki na wewe shajaru hapa ni sahaba wa mtume waliotoka Ethiopia, waliotoka Madina kuja Ethiopia, hijra ya kwanza kuleta la ilaha illa Allah kwa Afrika. Hiyo ndio shajaru, ndio adina shajaru lijani jana.
صلى على النبي محمد. صلي على رسول الله. هيفو انسكي وانيونا. ديوك اكيا بوكو هابا ديو مينجي غابكا. هابا ديو محاليفاك. Hii pesa unakula halali kwa mbukula. Ndugu zangu. Na Mungu atakulipa. Huyo ndio Jafar. Unasema huyo usita mpoteza amali mfanya amali yoyote akiwataka mbuna uwe mwanamu. Ndugu zangu. Huyo ndio Jafar. Huyo ndio Jafar. Huyo Jafar huyo. Tafsiri yake bado. Salama mtume. Hata juzi tumekutana pale Korogwe. Na wenzangu watamta pale. Wakasema Abdallah, hebu kwanza zungumzi, kila mmoja katika udhuru kwanza ya zungumziwe. Barazanje kwanza tuwe research. Ili aweze kuja mwe mpumbavu alete kitu na situmjibu. Si alete tabu mtu. Atoka Madina na kanzu fupi anakuja kutafsiri hapa. Hawezi kutafsiri. Huwezi, huwezi, huwezi kitu. Tuli babu tume. Eti anasema, haya maneno ni uongo kabisa. Wakumidat niranu, wakumidat niranu maabudat lilmamalik ilfarisia. Lituluhi libadri ilmuniri wa ishiraki buhaya. Tuli babu tume Muhammad. Anta ikisiru sibahu suzuri kaji mbavu tole hii vitu sasa ukija kwa lugha hapa hupati kitu kweli hupati kitu anakuambia wewe wamwambia mtume anta shamsu anta batru umetumwa nani ni mtume gani umwambie yeye ni jua umwambie mtume wewe ni mwezi haa maneno umetumwa na mtume mtume mwenyewe kasema anayeniongopea mimi na kunzushia mimi atafuta sehemu ya jahannam moto gani ataingia ni lava au khutama achague hapa hapa duniani au tai kwa nini wewe mbona aniongopea sole mtume hati mtume hiyo hakuelewa maskini hakuelewa watu wa lugha wamesema hiyo tashbihi ya hapo kwa sababu yani amwambia anta shams tashbihi ya hapo mtu Muhammad kila mtume aliyokuja kaja kwa watu wachache tu sio mtu Muhammad mtu Muhammad ndio mtume wa ulimwengu mzima kama ukisoma katika ile Mathayo 10:5 Nabiullah Isa asema sikuletwa mimi ila kwa kondoo waliopotea wa mlango wa Israeli Mayahudi peke yao Allah. Wewe mrangu umeupata wapi ukusto Mathayo Wewe mzigua wewe. Allah. Umepataje ukusto wewe? Mathayo 10 mstari wa 5 inasema sikuletwa mimi ila kwa wana kondoo walipotea wa mlango wa Israeli Mayahudi tu. Wewe mzigua wewe. Qur'an yasema Ya bani Israel inni rasulullah ilaikum mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi tu Umeutoa wapi kustori sole watu Ana sifiwa Muhammad anta shamsu wewe Muhammad wewe dini yako wewe ni kama jua hii mashariki na magharibi hakuna mtume tena ila ni wewe dunia nzima anta badru wewe mtume ni mwezi huu huu ni mmoja mashariki na magharibi hakuna mtume ila wewe anta nuru fauka nuri dini yako nzidi ya dini zote Allah.
Mwantizama wakati umefika Aba. Ule ukiwa na mushkili tuite usiwe na lugha yako utafsiri vitu vyetu kaa kando tuwa utu Sadada Muhammad haya ndio maulidi yetu yanayotusumbua mashaki na magharibi na hivi ndivyo tulivu tunakwenda lugha yako fikiri sana kijana wa lugha tia adabu walifanya kazi watu tuliwa mtume wakayakumbatia haya wakayalea haya tukayakuta haya dhul albabi wenye akili safi viburi kaeni kando salamu mtume Mungu atueleze ndugu zangu nimetumwa na shekhe hapo tuzungumzie tu hii habari yetu ya michango yenu inofanya tunafanya dini tunafanya kitu dini hapa hatufanyi jambo lolote twafanya dini salamu mtume Yusuf samkuta mmoja kaikamata hii ametadhakuri jirani atafsiri napita pale mimi atafsiri yule bwana kama vya nyamaza hii tafsiri hukupata maalim anajua hakuna nyamaza asha kamnyang'anya kile kitabu shekhe una kiburi acha huwezi tafsiri yako hiyo ni tatizo hiyo tafsiri wale maza watoto hawa tukachukua kile kitabu akantumia wazee wawili akaja nikamfungulia yale maneno tuliyazungumza Dodoma kusema mtume Abu Sairi yale pale anasifu wale mashujaa waliopigana vita ya kule Badri kule anasifu wale anasifu mabwana wale anasifu kwa lugha yako hiyo unaona wewe una lugha walkatibina bisumri alkhat ma tarkat aqlamuhum حرف جسم غير منعجم maneno haya kwa lugha ni haya yafuatayo walkatibina nasifu waandishi wanaoandika bisumli alkhati kwa khati iliyo safi kabisa lakini utaona ma tarakat aqlamuhum haikuacha kitu hazikuacha kitu kalamu zao harfa jismi ncha ya mwili sasa kalamu yaandika mwili hivyo kweli ubongo wako kalamu yaandika kwenye mwili kweli na lugha yako Allah sikiliza mwanamume sasa nakwambia sikiliza mwanamume nakwambia walkatibina nasifu mashujaa bisumri lkhati kwa mikuki iliyochongwa Yaman ma tarakat aklamuhum haikuacha kitu mikuki yao huyo kalamu hapa ni mikuki ma tarakat aklamuhum haikuacha kitu mikuki yao hiyo harfa jismi ncha ya mwili ghaira munajimi isipokuwa imemchoma adui sallallahu alaihi wasallam wanaume wa shoka wamepita hivyo tukuta tafsiri acha kwa lugha yako haitoshelezi haya mambo yetu hebu acha salamu mtume kanuna yule felumani mabuniwa ambaye hakuna mabuniwa Wesu ujeuri wenzako wajeuri kwa vipande hivi anakuwa anapita mtu na joho lake anapita mbele anakuta unafundisha anapita na naringa kwa sababu ukimtest kidogo watu wa chombo wapata ububu umenuna Salamu mtu mamu. Mungu atujalie kheri. Mungu atujalie kheri. Sallallahu Muhammad. Kila kitu chetu ni kizuri tu. Wala usiwe na mushkili.
kuwa na mushkili wewe utapata tabu. Hata Qur'ani kama huo kuwaleta mtu, hawa wenzetu wamekuja sema jalaleni bid'a, Qur'ani imeharibiwa, jamani yote imesema uongo, za mahashari uongo, nini hao watu wetu wakichaa hao. So uongo uongo. Hivi wewe kweli? Hivi wewe kweli? Haya maneno ya Mungu yanaosifiwa kila siku kumsifu Mungu, wewe unakuja na lugha hiyo, unaona waweza kutafsiri Qur'an? Huwezi kutafsiri Qur'an. Wafuate wakina shetala wa kutafsiria Qur'an. Naam, Mungu wewe mtukufu, tukhriju alhayya min almayt wa tukhriju almayta min alhayy, tukhriju alhayya min almayt wa tukhriju almayta min alhayy. Tafsiri nasema Mungu we mtukufu tena umweza sana, humtoa huyu mhai kutoka kwa maiti, na huyu maiti hutoka kwa mhai. Haya umesikia nini? Sasa umesikia nini sasa? Nasema hivi ndio Qur'an, hiki ndio kichwa cha Qur'an. Ndio umesikia nini? Ndio umetoka na nini hapa? Ndio nasema mimi na lugha yangu ya tafsiri Qur'an. Ndio nini sasa hapa? Salamu mtume. Ah, salamu mtume. Ah, Mungu wewe una uwezo mkubwa. Ehe. Tukhrijul hayya, unamtoa mhai min almayti kutokana na zile mbegu za uhai. Salamu mtume. Maana yake zile mbegu za uhai yenyewe yameambiwa ni maiti yale. Salamu mtume. Yale makamasi ndio maiti. Watukhrijul mayta min alhayy, na yale makamasi hutolewa na huyu mhai. Kweli uongo? Yalla. Umesikia au umeniona? Allah. Salamu mtume. Salamu Muhammad. Eh, wasema sitaki jalale.